Let me come back on you. Abantu bangi believe in witchcraft. Okay? Na ye, they don't come out to say. Kakati what they do. Babera bagenda mu bifo. Wakolera witchcraft way. Na mixing in. Nembera. How? Abantu bagenda. Shojeri bali kumazi. Holi na ye yambra. Gwenoloza, they are messing around in Mumazi bichi. Kumbori, or ali mkweya mbunu la bisirani. But these are things that are kept so harsh down there. Otitegera. Otitegera to ina kuhugira mpublic. Kakati chini nanga nja kuwe chukula bidako. Habandu banji, mugete yo mchi. Abakazi banywe mingi. Okay? But so many do it. But nyinzo kugamba wali omulabyeko. Na hije bali kakati oli ajja genda awantu nga bali ne kintu kyabwe bakikola oba bagende batule ku jinja okumpi wali n'amazzi bakolere yabwe bakoze. Gugambo msaje yafinye abantu. True, abantu yabafinye. But there are many reasons. Rwachi ya kozeichi, rwachi yabafinye. But I want to say it here. Nze siwa gira luyimba, uwemula. And I want to say it. Aulili Pazo wali. But you're sitting here ya jikubi. Wana damu na hafu benkuli. Choka teza kusuka wawo. Tesobola kusuka wawo. Nga ya wagendo ugule mbuto. Kanalaba, yafuna ba meka. Yafuna meka. Nga mangawe ya kubye kwenye ugule maruka. Na kubanku. Dikatona hizo mtu kakwe kisima na ime kofira na ige. Ulirize. Nze chensi. Buliruemba nze kabu enti nga nsaba kato. Nsaba ugulamu. Fena tusabida gano ugulamu. Kikirabeko. Kikirabe iti indale ya lilipa. Iye. Kikirabe indale. But the only thing. The only change. May be. Is having a song that is not. Ngatawe mudde. But it's good. And the manyo kuwa mula kuline kizi. Bile bigambo nga kuni. Kasi tobi mara yo. Kuni nga wata sauni nga wata raba gravity. Gravity ya kawamule minundi ya mekanga ita. Baganda, chirunji kwe katamba. Baganda bali no rugero. Nange chinachi mbuza. Ruga ambati, omukisa gwe mbuzi. Teguisa mbwa mali. Kachika, ini anga karakta ya. Kachani mbuzi. Kari inge yoku baba. Oya gana chita. Tuso agama na kwa kamiyo ni alinga kuba baba. Nange kamiyo. But also, on gravity's issue, gravity has a lot of music. Ngata we mula. So technically, ulida. Wanuwa we mula. He has ice cream on the cake. No, he has a lot of music just to keep gravity. You. Yasoka na akora foundation. Yakora ani ne. Amewina. Amewina kwa nane kutaru. Saha. Ne saha. Na mane. Yasoka na akora. Yasoka na akora. Yasoka na akora. Mane is Lutaro, right? Yasoka na akora. Mane, I think is Lutaro. Yasoka na akora foundation. Yasoka na akora mtu wa wansu. Okay. Na mwenyeza kwa. Kati. Zino atina iti dada? Anko Sendi, chabali za ugamu. Awe mula. Gravity alina mchaina. At least, he makes bad products, but he makes many. He quotes his... his lyrics are a bit sugar-coated. They are like capsules. His lyrics are like capsules. Mwiza yake Chinese. Akula mimi na imu product. Akula product, mimi na imu product. You can't avoid him. He releases a song this week, next week, the other week, the other week. So that the focus is on music. Now, this can actually make you. Okay, what else do you expect? Trust me. And I on this I'm really. Ruyai, Lugando Ruyai. Take it.
Musai gwa roja. Musai gwa roja. Gwa chitaka.